Basi kumbuka kusubscribe wakati unaendelea kupata habari hii. Ni kuwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imewaachia huru kwa dhamana viongozi sita wa Chadema pasipo viongozi wao kuwepo mahakamani. Hata hivyo, watatakiwa kuripoti kituo cha polisi siku ya Alhamisi. Akitoa uamuzi wake, hakimu mkazi Wilbrod Mashauri amewataka washtakiwa hao kuwa na wadhamini wawili kila mmoja na kusaini kwa waandishi dhamana ya milioni 20 kila mtu. Kila mshtakiwa atasaini dhamana ya maandishi milioni 20, wadhamini pia watasaini kiwango hicho hicho. Washtakiwa wakiwa nje kwa dhamana watatakiwa kuripoti polisi mara moja kwa wiki, ambayo ni kila siku ya Alhamisi, amesema hakimu Mashauri. Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa ni miongoni mwa wanachama na viongozi wa juu wa Chadema waliofika kufuatilia mwenendo wa kesi inayowakabili Mbowe na viongozi wengine wa chama. Wafuasi wa chama hicho pia walijitokeza wakiwa nje ya mahakama ya Kisutu Dar es Salaam wakisubiri uamuzi wa mahakama juu ya rufaa hiyo. Basi viongozi hao walikamatwa Jumanne wiki hii na kufikishwa mahakamani ambapo wanakabiliwa na makosa manane ikiwa pamoja na uchochezi na kukusanyika katika mkutano wa hadhara pasipo